Kama mnavyofahamu kwamba taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ilianzishwa ili kutoa huduma mbalimbali hususan katika matibabu ya ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa ikiwemo huduma za upasuaji wa moyo kwa watu wazima na vijana watoto mpaka watoto wachanga. Lakini tuna huduma vile za upasuaji kupitia kwenye tundu dogo ambao hiyo tunaweza kufanya huduma mbalimbali ikiwemo kuziba matundu kwenye moyo kwa watoto mpaka watu wazima. Lakini tuna huduma za ndani, yani inpatient services kwa wagonjwa ambao wamelazwa kutakiwa kupatiwa matibabu zaidi ya yale ambayo angepata kwenye clinic. Lakini wagonjwa wengi tunaona katika huduma yetu ya clinic. Kliniki hizi zinatoa huduma kuanzia saa 12 asubuhi, alfajiri mpaka saa 2 usiku. Na katika kliniki hizi unapata nafasi ya kuonana na madaktari bingwa mbalimbali wa matibabu ya moyo. Tumeanzisha kliniki mpya ya maumivu ya kifua ambayo itakuwa ni hususan kwa wale wananchi ambao wanahisi wana maumivu ya kifua. Kama tunavyofahamu kwamba maumivu ya kifua yanaweza kaathiri sehemu mbalimbali, lakini hususan tunakuwa tunawasiwasi maumivu ya kifua yanapoathiri kwenye moyo. Kwani maumivu ya kifua yanaambatana na tatizo la shambulio la moyo. Na shambulio la moyo kama halitatibiwa kwa wakati, basi inaweza kupelekea kuwa na madhara makubwa ikiwemo kupoteza maisha au madhara mengine. Kwa hiyo kliniki hii ya kwetu ya matatizo ya kifua au kwa Kiingereza tu chest pain clinic inafanya kazi masaa 24 na ina wahudumu mbalimbali wa afya wakiwemo madaktari, manesi na matechnician na wataalamu wengine ambao wapo tayari kuwahudumia wananchi wa Tanzania wenzetu ili kuweza kutambua wale ambao wana haya matatizo ya maumivu ya kifua. Tukumbuke, tunapopatikana, tunapokuja mapema, tukagundulika, tunapata matibabu mapema, na unapopata matibabu mapema, basi unazuia zile athari mbalimbali ambazo zinaweza zikaambatana na matatizo ya maumivu kwenye kifua kama vile kuziba mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo. Kwa hiyo ombi langu au wito wangu ni kwa wananchi kuja kupata huduma hii katika hospitali yetu ya Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete hapa Upanga, ambako ndo huduma hizi za matibabu ya moyo zinapatikana.